The CS of Education EZEKIEL MACHOGU finally reveals exactly what happened during the KCSE exams, refutes cheating allegations. Those are the most breaking trending news highlights from Kenya, but remember to subscribe. Welcome to our news in details. Maswali mengi yamekuwa yakiibuka ama yameibuka kuhusu ubora wa mfumo wa elimu nchini wiki moja tu baada ya kutolewa na kutangazwa kwa mtihani wa KCSE kwa cheti cha mtihani wa shule za upili nchini Kenya. Hii ni baada ya wanafunzi kutoka baadhi ya shule katika eneo fulani kuchapisha ufaulu wa kupigiwa mfano, huku zingine zikiboresha zao kwa mikengeuko chanya isiyo halisi. Waziri wa Elimu EZEKIEL MACHOGU, mtazamaji wetu, amewaonya watu hao kwa hasira, akidai kulikuwa na udanganyifu na ulagai mkubwa katika cheti cha mtihani wa sekondari nchini Kenya kilichotolewa hivi punde. Alisema kuwa hakuna kesi yoyote udanganyifu, na wanaokuja na kutuhumu za aina hiyo ni watu wenye nia mbaya na taifa hili la Kenya. Hata hivyo, waziri EZEKIEL MACHOGU alisema kuwa alifanya kila lililohitajika kuhakikisha kuwa mtihani huo unaimarishwa vyema na uadilifu hauadhiriwi. Waziri huyo alisema kuwa kuimarika kwa ufaulu ni mwelekeo wa kupanda ambao umeshuhudiwa kwa miaka mingi hata kabla ya kuchukua hatua za kuwa waziri wa elimu. Nikimnukuu, nataka niweke wazi kuwa tulipokuwa tukitoa taarifa za kategoria hizo na nilienda katika kata mbalimbali zenye mikutano na wale wote wanaohusika na usimamizi wa mitihani. Nilifanya hivyo kwa sababu nilitaka tufanye mtihani ambapo uadilifu haujavunjwa. Nimeona upotoshaji mwingi na watu wengi wanaokuja na habari ambazo si za kweli. Mwisho wa nukuu. Mtazamaji wetu, kumbuka ni taarifa ambazo waziri wa elimu ameweza kutoka na kutokea waziwazi kuzungumzia kuhusu zile tetezi ambazo zimeweza kutolewa kuhusiana na kuibwa na kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE, ambapo watu wengi kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa wakidai kwamba kaunti za Kisii zimeweza kuiba mtihani wa KCSE baada ya kuweza kuzoa alama nyingi za A ambazo kaunti ama katika shule nyingi za Kisii ziliweza kuzoa. Ni taarifa za habari ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana, lakini kikubwa zaidi, mtazamaji wetu, tunavyozidi kukufahamisha, kukuarifu na kukuletea yote yanayojiri, na kuomba mtazamaji wetu, hapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi, uzidi kusubscribe, sababu hivi punde narejea na taarifa zaidi.